Mmoja wa best upcoming artist katika kichuo chetu cha Sokoine University of Agriculture. Yes, kama ulishakuwa umeweza kumsikiliza kupitia ngoma yake iliyopita, ngoma ya Gambe. Mshikaji alifanya noma sana, alifanya unyama mwingi katika hiyo ngoma. And this year tutaenda kupiga naye story mbili tatu kuhusiana na mambo ya music na vitu vingine ambavyo anavifanya katika Sokoine University of Agriculture. Au sio? Ni bwana ambapo ni vipi? Au sio? Yes, tulishakuona kwenye ngoma ya Gambe, sio? Ulishafanya vitu vyema sana na vitu vingine. Labda kwanza introduction yako, labda tukujue baadhi ya watu wafahamu, labda wanafahamu kwa jina la nani. Ni bana, whose by name Topaz SMG. Wengi wanapenda kuniita mnyama. Yeah. Yes, labda kwenye jina, labda ulichukua kategori gani mpaka ukajiamua kujiita Topaz labda? Of course ni jina ambalo nilipewa na washikaji. Na wengi walinipa jina Topaz SMG. Ila wengi walikuwa hawezi kuniunganisha Topaz SMG. Ipige kama Topaz SMG. Aha, okay, kwa hiyo the meaning of Topaz yani ni top ass, yeah, sio? Yeah. Bwana umetisha sana. Bwana this time tunataka kupiga naye story mbili tatu. Bwana labda kwenye hiyo ngoma nimesikia kwamba kuna introduction na ni ngoma mpya ambayo unaileta kwako. Kwa hiyo unategemea labda ngoma inakuja kwa jina gani? Ngoma inakuja kwa jina kwani unanuzia. Yeah. Kwani unanuzia, bwana sio? Lakini yeah, ngoma ambayo inakuja kwa jina Venti skills ambaye anapatikana Morogoro, sio hapa hapa Morogoro. Labda kwenye introduction na hiyo ngoma, labda kuna challenge gani ambayo umeipitia mpaka this time unakuja kuintroduce hiyo ngoma? Of course changamoto waga ni nyingi. Changamoto waga ni nyingi kwenye issue ya issue project yote. Of course ni mwanafunzi, lakini pia kuna issue ya financial. Pia nategemea hela kutoka kwa wazazi na kutoka mkopo, kuna wakati na kibana. Ya pesa kwa ajili ya kunima kula na kufanya vitu kama hivyo, ni kunima kula kama kutoa muziki. Okay. Labda kama nilivyosema mwanzo, sio? Kuna challenge nyingi ambazo unazipitia especially kama wewe ni mwanafunzi, sio? Labda unawezaje kubalance muda kufanya muziki lakini pia kubalance masomo? Kwa sababu kama tunajua kwamba chuo chetu sasa wewe mambo ni kibao, anasema assignment. Yeah, of course muziki na elimu ni vitu viwili tofauti. Na mimi hakujai kunichanganya kwa sababu najua kilichonileta SUA ni elimu, lakini pia siwezi kuepo SUA nikaisahau fani yangu. Kwa hiyo muziki nimeupa nafasi yake, lakini pia swala la elimu nimelipa nafasi yake. Elimu ina nafasi yake kwa maisha yangu na muziki. Yes, tunarudi kwenye nyimbo ambayo umekuja kuintroduce this time. Labda nyimbo inaitwa Kwani Unaniuzia. Yes, bwana, nyimbo Kwani Unaniuzia, labda ulitumia idea gani mpaka ukapata hiyo idea ya kutengeneza hiyo nyimbo? Idea nilitoa mtaa, lakini nilipokuja chuo sema nikaongeza idea zaidi, sababu nimekuwa nikiwaona wengi vijana wengi na washikaji wangu wengi ambao niko nao wakizungumzia kuhusu watu fulani ambao wasichana fulani ambao wanapenda sana pesa kuliko kupenda upendo ule wa kweli, unajua. Yaani msichana anapokukubalia tayari anakuwa yaani amekukabidhi na kila kitu cha kwake, anataka kusuka, anataka nini, yaani vitu kama hivyo anataka umjulie. Okay, so labda tunajua ulifanya vyema sana kwenye ngoma ya Gambe, si ndio? Labda kuna improvement gani ambazo umezipitia na umezifanya ili kuweza kupokea ngoma ambayo mashabiki kama mashabiki walitegemea nini kutoka hiyo ngoma tofauti na ngoma ya Gambe? Ngoma ya kwanza of course nilikuwa sikuwa na experience kubwa kama nilikuwa nayo sasa hivi kwenye ngoma. Ni ngoma ambayo nilifanya nimetulia, hata ukisikiliza inaweza kumpa mtu vibe yani ya kusikiliza, kwamba ukisikiliza mara ya kwanza kifungano usikilize mara ya pili na kuendelea, sababu ni ngoma ambayo nimetulia na vitu kama hivyo. Pia mtu ambaye amefanyia ngoma ni mtu mkubwa na uzoefu na swala la muziki events, nadhani wa Tanzania wengi wamefanya kufanya kazi nyingi stamina na feel like father like son na nyinginezo nyingi za kinanikumbisha na nyingine. Kwa hiyo ni mtu ambaye alikuwa na uzoefu na alifanya nikavutiwa kufanya kazi naye zaidi na zaidi. Anaishi kuna project nyingi za na nategemea kwamba this time watu ambao wanatuangalia na kufuatilia watakuwa na hamu ya kwenda kujua hiyo ngoma. Hebu unaweza ukatubia kionjo kidogo, just kidogo ili tuweze kupata ile mtu ambaye anatuangalia. Yeah. Tumekutana jana leo unaniomba Savana.
mtaratibu dada, tutakuja kuachana, kila kitu kwa kukuni, kwani napanga, umeishiwa vocha, unataka kutoka, upendeze kwani pesa mimi naokota, ulishangaza juzi ulikusema unatoka, kanyomba laki mbili, huku unacheka cheka, hey, dada, ushanipona lofa na kata tamaa uzuri sosula jamaa, tabia yako kama vile unajiuza mama, sikatai omba ila sio too much sana kama pesa, samsaka zako siku na mchana. Ha, sio, bwana umetisha kinoma noma, labda kwa wewe na wasanii ambao unawapendelea, labda baada ya hii ngoma ukipenda, labda wakisema chagua msanii mmoja ambaye unaweza kupiga naye collab na unakubali sana Wasanii, of course mimi sikuwahi kuanza kufanya kazi na msanii mkubwa. Nilitamani sana kujipush mwenyewe, lakini natamani sana kufanya kazi na Young Nunya, au sio? Eh bwana, huyu jamaa anasema anamkubali na anapenda sana kufanya kazi na Young Nunya. Bwana Young Nunya, popote ambapo unanisikia, this guy anataka kufanya collab na wewe, au sio? Tutategemea mema sana bwana, tuendelee kusubiria, kwani unaniuzia ni ngoma kali nadhani. Bwana, hiyo ngoma imefanywa na producer Vent ambaye amefanya ngoma kali. Bwana, tukiongelea ba ngoma album yake ya kwanza ya Stamina, ngoma ya Kabwela imefanywa na huyo mshikaji. So tuweti mazuri kutoka kwa hiyo ngoma. So bwana, bwana welcome this game, na nadhani unakuja vizuri sana na Watanzania wanaweza kupokea na wengine kama hivyo. You're most welcome. This is Charles Kwakuba. I'll see you.